yeye ni aje watu wangu wa nguvu wa genge tu vigenge watu wangu wale mko mkinishikilia kwa harusi yangu ma best man ni nyinyi au sio watu wote wa genge wote watakuwa huko background been shooting Nonini's music video kila moja. This was day 2, the last day of the shoot. Yeah. And we've just finished shooting the green screen. Yeah. And it's all gone well. Yeah. Wananiita guide mtoto wa mama Saidi. Kibichano mimi ni Saidi. Yaani Chege na genge yani. Amoko. Kila mmoja ndio single anayokuja. East Africa yani mfuniko wa zege na chuma ukiwa na manyoya juu kaliwa atoke mtu. Single mpya anakuja kwa tayari kusikiliza mfuniko. Habari ndio hiyo sema wewe. Mambo vipi, Lady B hapa, na niko na single yangu mpya mtu mrembo, na hope tutawavamo, one love, shukrani. Hii single yangu mpya Lady B featuring Chege na Nonini inaitwa Kila Moja na upita bamba ni video na bado ni movie au sio. Keep it locked www.noninimusic.com na ukumbuke production ni Big Ideas na Pro Habo au sio. Peace. The video, check out the movie. Kila Moja coming soon.